Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Afisa wa gereza la Kamiti leo hii ameweza kuvunja ukimya huku akirejelea madai kuwa serikali ya Ruto iliwaachilia kwa siri washukiwa wawili wa ugaidi, yani terrorists wa Iran. Afisa mkuu kutoka gereza la Kamiti Maximum hatimaye ametoa upande wake wa hadithi, huku kukiwa na madai kwamba Rais William Ruto na wasaidizi wake wakuu katika serikali wamewaachilia raia wawili wa Iran ambao walishukiwa kupanga kuishambulia Kenya kwa mabomu mnamo mwaka wa 2012 baada ya kukamatwa na silaha za kijeshi, uwezo wa kuangusha jengo la Times Tower katika jiji la Nairobi. Akiongea na shirika la habari la Standard siku ya Ijumaa, afisa huyo hata hivyo alikanusha madai yaliyokanushwa na vyombo vya habari pamoja na ripoti kwamba washukiwa hawa wawili wa ugaidi waliachiliwa kupitia mlango wa nyuma, na kudhibitisha kwamba wote walihitimu kutoka kwa azimio la Rais Uhuru Kenyatta la nguvu ya huruma la Juni tarehe 1 mwaka huu. Wafungwa 2000 katika magereza mbalimbali waliachiliwa huru Septemba mwaka huu. Hapo awali, kabla ya kukiri kwake, uvumi ulienea kuwa baadhi ya maafisa katika serikali ya Ruto walicheza mchezo mchafu wa kuweka maisha ya Wakenya hatarini kwa kuwaachilia kwa siri washukiwa hao wawili wa ugaidi. Nikiarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Standard, Prisons Communications Boss kwa jina George Dianga alisema hivi: "Yes, the two were legally released from prison using the relevant provisions of the law. Their term was just about to end and they had shown themselves to be of good behavior." Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na mbasi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.